uwe kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea kwa habari za michezo, burudani. Hapa ndio nyumbani. Yes, bwana, mambo vipi mdau wa soka? Asante kwa ambaye tayari umesha subscribe, lakini pia kwa ambaye bado hujafanya hivyo, basi wakati ndo huu sasa nikufundishe kitu cha kufanya ili usiendelee kupitwa na habari zetu za michezo na burudani pale tu tutakapoziweka katika channel pendwa kabisa ya Bongo Extra TV. Cha kufanya, make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii linasomeka kama subscribe kwa maandishi mekundu, lakini pia itatokea rama kengele utaminye ili kujihakikishia kupata taarifa zetu za michezo na burudani pale tu tutakapoziweka katika channel pendwa kabisa ya Bongo Extra TZ. Lakini pia bila kusahau tuandike sehemu ya comments wewe unatazama taarifa hii kutokea mkoa gani nchini Tanzania. Yes bwana, karibu tena katika dawati yetu la michezo. Tuangazie mambo ambayo yamejiri ndani ya nchi na nje ya nchi ya Tanzania. Bwana, tunafahamu siku ya leo ni kuna mchezo wa ligi ya mabingwa dhidi ya Dar es Salaam Yanga Afrika dhidi ya ZALAN FC kutokea pale nchini Sudan. Sasa siku ya leo bwana, bwana kocha NABI ameweza kutangaza kikosi ambacho kitakipiga dhidi ya ZALAN FC, na si mwingine golini ataanza DJDR screen protector mdaka mishale huyo, moja ya kipa ambaye ni ana uwezo mkubwa sana sana. Lakini pia namba mbili ataanza Djuma Shabani soda ya Pemba, moja ya beki mwenye uwezo wa kupanda na kushuka. Lakini pia namba tatu ataanza Shomari Kibwana. Kiukweli mimi naweza kusema hawa ni moja ya wachezaji ambao wana weledi mkubwa sana sana. Lakini pia namba 4 ataanza Dickson Job, lakini pia namba 5 Yeni Kibangala, namba 6 Alidi Aucho, lakini pia namba 7 moja ya mchezaji ambaye alikutumikia klabu ya Simba Sport Club, hapa namzungumzia BMC Lee Molson, lakini pia namba 8 Sure Boy, lakini namba 9 tunamfahamu bwana Fiston Mayele, moja ya mchezaji ambaye kiukweli ni ana weledi mkubwa sana sana katika swala zima la ufungaji wa magoli. Lakini pia bwana Stefan Azeski yeye ataanza namba 10, moja ya mchezaji ambaye ana uwezo wa kujiswitch. Stefan Azeski raia kutokea pale nchini Burkina Faso, ambaye alikuwa akitumikia klabu ya ASEC Mimosas pale nchini Ivory Coast. Lakini pia namba 11 Faridi Musa. Mimi naweza kusema kikosi hichi ni kikosi ambacho kipo vizuri sana, na tunafahamu kocha NABI bwana ni moja ya kocha ambaye kiukweli ana uwezo mkubwa sana sana. Sasa mimi nikukumbushe tu, make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii linasomeka kama subscribe kwa maandishi mekundu, lakini pia itatokea rama ya kengele utaminye ili kujihakikishia kupata taarifa zetu za michezo na burudani pale tu tutakapoziweka katika channel pendwa kabisa ya Bongo Extra TZ. Lakini pia bila kusahau tuandikie sehemu ya comments wewe unatazama taarifa hii kutokea mkoa gani nchini Tanzania. Asante sana.